tuko na wanasiasa na tuko na viongozi. Mimi nikija karibu hapa, naomba tutafute viongozi. Kiongozi ni mtu ambaye unaangalia watu wako, unaangalia inchi inakaa namna gani, na unatatua shida kabla shida yatokee. Kenya hii tuko na shida, na hii shida itatatuliwa kama wenye wanaiona hiyo shida ndio watakuwa wanaisukuma kule mbele. Shida la kwanza ni hii janga ambayo imetukumba saa hizi ya mafuriko Kenya mzima, sitaki kusema ulimwengu mzima, manake nimeona wengine pia inawafanya kwa inchi zao, lakini niongee kuhusu Kenya yetu. Hapa Kenya miaka miwili zilizopita tuliona kama viongozi wetu wanatembea kwa inchi za nje, inchi za wazungu, Afrika mzima walizunguka wakiongea kuhusu climate change. Climate change, walipokuwa wakizunguka kuhusu climate change, sijui walikuwa wanaongea kuhusu nini? Manake saa hizi tunaona kweli hiyo climate change imekuja kweli, na tumeona kama mafuriko inabeba watu na magari zao makubwa makubwa. Sasa mtu anabebwa ndani ya gari yake na maji, mtu anabebwa kwa nyumba yake na maji. Sasa mimi swali langu kwa serikali, sababu ni gani tumeona Nairobi pale imekuwa kama bahari, imekuwa kama bahari ili hali hakuna boti hapo ndani ya Nairobi hata moja? Ninauliza swali hii, hapo hapo ndani ya Nairobi ndio makao makuu ya rais wetu. Rais wetu akiwa anakaa pale, Wakenya sisi wengi wako pale, wengi wako sehemu mbalimbali. Mimi nasema hivi, Kenya hii ikiwa hatuwezi kuweka mikakati kabla ya mikasa ya moto ama mikasa yoyote kufika hapo ndani ya Nairobi, mimi nasema hivi, kwa sababu gani? Ni jiji kuu la Kenya, na hakuna mipango yoyote ya mitaro kuelekeza maji kuelekea upande yenye nafaa. Sababu ni watu, tuko na viongozi, tuko na wanasiasa na tuko na viongozi. Mimi nikija karibu hapa, naomba tutafute viongozi. Kiongozi ni mtu ambaye unaangalia watu wako, unaangalia inchi inakaa namna gani, na unatatua shida kabla shida yatokee.